and you and you. Yeah, I will always love. Darling, I love you. I will always love. Najisikia vizuri sana kujisikia issue yako. Nilikuwa niko pale nje nasema da kuna ile key moja ile akichapa tu ile ya mwisho ile. Noma sana. Hiyo makofi kwako wewe yani hiyo. Nzuri sana hiyo. Umeipata ya host. Naomba nianze na Master J. Mkitaka ongeeni na sound yeye atasema. Amefanya vizuri kwa uwezo wake. Respect you my sister. Lakini stage hii tuliofika wala nisiongelee timu yangu. Kuna madada kwenye timu ya Dimples na ya madam mwenyewe. Na nani Christian Bella wewe they'll have you for breakfast yani wanaimba kuliko wewe kwa hiyo mimi naona hapo ulikofika inatosha hongera sana kafanya mazoezi asante mara wanaongea mambo ya kimizimu tu Omid Impos kuna wasanii wengi hapa Bongo wana hit lakini hawamfikiwe dada hata robo tunaenda Christian Bella kusema kweli dada na talent anajua kuimba. Anajua kuimba. Kwanza alikuwa na tumia technique moja na najua nafuatilia mtu anayeimba naangalia jinsi ya kutengeneza kuandaa pumzi ya kuenda na sehemu ya pili kuandaa pumzi kuama. Inahitaji technique. Kwa hiyo dada hata usiposhinda jua kwamba wewe ni mwanamuziki una talent sana. Mungu atakusaidia. Sawa. Kabla hujaenda kwa chief judge naomba nimuongezee hapo hapo Bella. Dada, majaji kama kina Master J, yani binadamu kama hao wapo tu, sikate tamaa. Keep going. Chief Judge, Madam Brita. Nakumbuka hii nyimbo tulichagua siku zile. Mwanzoni ukawa na wasiwasi nayo kidogo nikakwambia kwamba you can do it because unavohamisha sauti yako kama alivyosema. You really, hii sio nyimbo ya kitoto. Afu huna papara, you can sing. Na najua zinginezo ambazo sio kama za style hizo pia nazo unaziweza. Wewe ni msanii, wewe ni una kipaji kikubwa sana. And I love you man.